kazi ya Mungu, waumini hawakumsadiki, wafanya kazi ya Mungu, waumini hawakumsadiki, wafanya kazi ya Mungu, hawakujua kuwa Paulo alikuwa amesafishwa na Bwana akaifanye kazi. Hawakujua kuwa Paulo alikuwa amesafishwa na Bwana akaifanye kazi. Paulo hakukatishwa tutakatishwa tamaa kwa maneno mengi wasemayo, na sisi tuko tayari kuifanya kazi ya Mungu. Hatutakatishwa tamaa kwa maneno mengi wasemayo. Yatupasa ndugu kama tumejitoa kufanya kazi yake Mwokozi, kama Paulo alivyojitoa kwa karama tulizopewa zitumike kwa kazi ya Mungu. Kwa karama tulizopewa zitumike kwa kazi ya Mungu. Na kama wewe ni muimbaji, tumika kwake Mwokozi wako kwa uaminifu wote. Na kama wewe ni muimbaji, tumika kwake Mwokozi wako kwa uaminifu wote. Wahubiri msikatishwe tamaa kwa maneno ya baadhi ya waumini, bila woga hubirini ukweli wote, kwani Mungu wetu anakuja upesi. Wahubiri msikatishwe tamaa. Sisi tuko tayari kuifanya kazi ya Mungu. Hatutakatishwa tamaa kwa maneno mengi wasemayo. Na sisi tuko tayari kuifanya kazi ya Mungu.
hatutakatishwa tamaa kwa maneno mengi wasema. Hii ni RPS Media TV Tanzania. Endelea kuwa nasi katika televisheni yako.